Karibu wafuasi wake. Usiku wa kuamkia leo kulikuwa na tuzo za Grammys ambazo watu maarufu walienda kuhudhuria kama Davido, Burna Boy, Tyra na Star, lakini kwa Tanzania tuliwakilishwa na RayVanny. RayVanny alifika kwenye tuzo hizo akiwa amevalia all black, amevalia suruali ya black, koti ya black, amevalia skirt ya black, shati ya ndani ya black, lakini amemalizia muonekano wake na accessories mbalimbali kama mkufu wa gold, hereni, pete za gold pamoja na miwani. La tulichokiona kingine ni nywele zake ambazo sasa hivi zina muda mrefu, tunadhani tunaweza tukaziimbia happy birthday hivi karibuni. Amependeza, he looks okay to say. We love the accessories. Tumependa kwamba ameenda Kiafrika zaidi upande wa accessories. Tuambie wewe umependa nini katika muonekano. Usisahau ku like, ku share na ku subscribe katika channel yetu. Until next time, bye bye.